Ziara ya mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Fredrick Lowassa imeendelea katika kata ya Selela, huku ikishuhudia ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika kata hiyo kama sehemu ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Moja kati ya miradi ambayo inatekelezwa katika kata hiyo ambayo imepata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa mbunge Fredrick Lowassa ni pamoja na zahanati ya kitongoji cha Ranchi. Lakini yaone hatua ambayo tumefikia, ili anapokwenda tena kwenye bunge hili la sasa linaloendelea ajue anaenda kufanya nini, kwa kuwa anajua wajibu wake nini anachokifanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uwakilishi wa wilaya ya Monduli. Basi ameona ni vyema afike kwenye zahanati hii, lakini zahanati ipo kamati ya ujenzi, kwa sasa tunaye katibu, lakini tunaye diwani naye anaweza akatupa kwa ufupi. Tuombe katibu utuelezee mradi huu umeanza lini na unatarajia kuisha lini, lakini una changamoto gani mpaka kufikia hapa leo tulipofikia? Kwa mwaka jana kwa pesa shilingi milioni 30 iliyopangiwa na halmashauri ya wilaya, kwa mwaka huu tena tumepata shilingi milioni 50 ambayo ndio sasa inaendelea. Tumeanza kutekeleza kama miezi miwili sasa, na tunatarajia mwisho wa mwezi huu wa 4 mradi utakuwa umekamilika. Kwa hiyo kwa ujumla kazi inaendelea vizuri. Changamoto kubwa ni maji, na huu ufuatiliaji wa malipo ya hawa majamaa unaendelea kufanyika. Kwa hiyo ni mpaka hapo tokeni kamati, kama kamati tunaendelea kupambana sana na hizo changamoto, lakini tunaendelea vizuri. Kuna bado ushirikiano kutoka kwa viongozi wetu, wanashirikiana nasi vizuri. Hakuna kabili na hakuna kilichoendelea mpaka sasa. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri. Leo tunafika miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan ya urais wake, lakini pia tunapoenda kwenye miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunasema tuna Monduli tumefanikiwa vipi kutekeleza ilani. Lakini pia serikali za vijiji zinavunjwa tarehe 31 mwezi wa 6. Kwa hiyo wote kama wana CCM tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa kitu kimoja, lakini pia tunahitaji kuwa na lugha moja. Kama miradi hii ina changamoto, basi mimi kama mbunge nina wajibu wa kujua sehemu gani kuna changamoto niweze kusaidia. Kwa hali iliyofikia, naona kazi sio mbaya, kazi nzuri. Umeeleza ile maji kilomita 2 kufika maji hapo, nadhani tulipokee. Okay, tuwe tuangalie miradi mingine, tutamalizia kwenye mkutano. Nashukuru sana. Hata hivyo, ziara ya Mheshimiwa mbunge haikuishia hapo, ikabisha hodi katika shule ya sekondari Oltinga. Hata hivyo, Fredrick Lowassa ameahidi vitanda 104 kwa shule hiyo kama sehemu ya ukumbusho wake katika shule hiyo. Lakini sio muhimu kwa hivyo, lakini lazima tuache alama. Nimeangalia ripoti yako kwa juu, nimeona bado kuna issue maktaba, nimeona kuna issue ya nyumba za walimu, nimeona vitu vingine vile vitatu, lakini ambavyo umevitaja kwa maana ya umuhimu ya bweni hili, maana ni issue ya vitanda, lakini thamani za mwezi. Kwa mimi naomba niseme alama yangu kwa Utinga itakuwa ni vile vitanda 104. Sekondari Utinga itakuwa vile vitanda 104. Kwa na mimi nikumbuke kwa sababu nikumbuke wana Utinga. Asante. Sanjari na hayo, Mheshimiwa Fredrick Lowassa akapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa kata hiyo ya Selela hapo baadaye katika mkutano. Huu mradi ulishapimwa wote kutokea kigongoni mpaka kule juu uliona. Na ukapimwa, lakini wakaamua tu uanzie wapi. Na kwa sababu ambazo ziliwapendeza wakati ule, waliamua mradi ule uanzie kule. Kwa hiyo ukaenda. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kweli, tunashukuru Mungu kwamba kweli Mama Samia Suluhu Hassan alisikia kilio chetu. Nasema alisikia kilio chetu kwa sababu hili jambo nilimuomba pale tulipokuwa Makuyuni tu, kwa muda mchache niliopewa dakika 3. Niliomba maji, lakini niliomba barabara ya Kigongoni kama mnakumbuka. Kwa hiyo hatukuwa kwenye budget. Ilikuwa barabara inajengwa kutoka kule ushuka huku. Kuna kilomita 20 za budget zilikuwa za upande ule. Kilomita 20 zilikuwa. Mama Samia Suluhu Hassan akasema wana Monduli wanastahili kilomita 20 zianze Kigongoni kuelekea huko Selela. Kwanza tumpongeze sana Mama Samia. Lakini wakati wanapiga zile hesabu, kilomita 20 zilikuwa zifiki Selela. Kwa hiyo nikaenda tena kuomba
kwamba jamani sasa watu watakata Selela hawatanielewa. Maana tumesema itafika hata angalau ingaruka. Kilomita 20 za lami Selela zifiki na waombeni angalau tuongeze zifike Selela. Kwa hiyo zikoongeza zikawa kilomita 23 ambazo zinafika Selela. Sasa hii sio story tena kwa sababu tenda zimeshafunguliwa. Mwezi wa 3 nadhani kwenye tarehe 10 na zimefunguliwa. Na siku hiyo hiyo zilifunguliwa niliongea na manager wa TANROADS wa mkoa anaitwa ndugu engineer Masawe, akanihakikishia kampuni ambayo tayari kwenye mchakato wa kupewa kazi hiyo. Sina mamlaka ya kutangaza kampuni hiyo, lakini kazi hiyo inaanza muda wote, muwe na amani kabisa. Sawa jamani, hili ni jambo moja kubwa sana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunategemea kwamba wakati barabara hii inajengwa kilomita 23 kutoka Kigongoni, kwamba maisha wana Kigongoni kwa fedha hizi za mabilioni ya hela zinazotengeneza barabara hii, basi watu wafaidike kuanzia Kigongoni mpaka Selela kwa miradi hii ya mabilioni ya hela za walipa kodi wa Tanzania. Naomba wote mtumie fursa hiyo vizuri kabla ya kuitumia barabara yenyewe. Hawa kandarasi wamekuja kutumia mabilioni yao hapa kutengeneza barabara yetu. Naomba kila mtu angalia anapata fursa gani, ili kama unakuwa ni kibarua, kama unakuwa utapeleka nyanya, utapeleka nini, lazima hiyo fedha ambayo unapewa kandarasi irudi kwetu wenyewe kwa sisi wa Selela. Na kwenye hilo unasisitiza, na kwenye hilo naomba Mheshimiwa Diwani unitumie kwa nguvu zako zote. Hani mabilioni ya fedha tumeyaombea yanakuja kujenga mradi Selela, lakini hata wakati wanajenga mradi hizo fedha za kujengea mradi lazima pia na sisi tusifaidi. Kwa unaombeni sana mtumie vizuri.